ziwa Tanganyika tunalitegemea nadhani nchi kama 3 au 4 maji yake tunayategemea sisi, tunayatumia kwa mahitaji yote ya nyumbani. Pia ule uchafu unapokuwa unaingia kule unatuletea pia magonjwa ya mlipuko. Ndio maana tunakuwa tunapata hata kipindupindu, tukaugua kichocho. Kwa hiyo tunapokuwa tunachukua taka ile tunahifadhi, hata maji ya mvua yanapokuwa kitiririka hayakutani na uchafu wote ambao itawapitia kupeka ziwa Tanganyika. Mji unakuwa ukiwa msafi, kwa maji yatatiririka yenyewe kama yenyewe. Mama ana uwezo wa kumlinda mtoto akiwa tumboni mpaka anapozaliwa, anamlinda na kumtunza vizuri. Kwa hata ziwa Tanganyika limechukua nafasi kama mtoto. Tuna uwezo wa kulilinda lisirasiwe na uchafu na taka za aina yoyote, ili liendelee kukua katika hali ya usafi na salama. Baada ya kusanya zile taka kutoka kwenye jamii, huwa tunapakia kwenye toroli zile pale zetu. Tukishapakia kwenye toroli, tunazisafirisha kuzitoa pale kuzileta kwenye kizimba ambacho ni hiki hapa. Tukishapaki kwenye kizimba kama hivi unavyoona wenzangu wanavyozipaki, serikali inakuja kuchukua taka ile, inaisafirisha kuipeleka dampo kuu Msimba. Lakini kwa sasa kulingana na utunzaji mbovu wa ziwa Tanganyika, kulingana na mazingira kuwa mabaya na machafu, samaki tena wanakuwa hata wakitoka wanakuwa ni wachache, na pia sio wakubwa kama kipindi cha nyuma. Kwa nilitamani kuona au tulitamani kuona samaki wanaotoka mle wakiwa ni wazuri, wakubwa, pia hata maji yale yawe ni masafi kiasi kwamba hata mtu yote au mgeni wote wanapokuja kutoka nchi mbalimbali anaweza akafika pale akachota pia na kuyatia kwenye mdomo wake kuyanywa. Naomba tulitunze ziwa Tanganyika kama fursa kwa kina mama wote kulingana na biashara zetu za mboga kutoka ziwa Tanganyika. Kwa tulitunze ziwa Tanganyika na kwa sababu lenyewe linatutunza. Na nawatakia heri wakina mama wenzangu wote katika kusherehekea sikukuu ya wanawake duniani.